Maji wa Sports Center, nipo na moja ya mwanachama mkubwa sana wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba, akiwa ameshikilia kibegi. Na leo hii kimezinduliwa kibegi hichi ambacho ndani yake kilikuwa na viingilio kuelekea tamasha la Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Tumeona leo timu imetangazwa, Power Dynamo ya Zambia, mnakwenda kukumana nao siku ya tarehe 6. Kwa nini mmechagua Power Dynamo? Tumechagua Power, sio sisi, viongozi ndio wamechagua Power Dynamo kwa ubora. Viongozi ndio wamechagua Power Dynamo, wamesema wale ndio wenzetu tunaweza tukacheza nao. Yeah. Na tumeona kiingilio cha chini shilingi 5000, lakini mtani wako aliweka shilingi 10000. Mimi ukiniongelea habari ya mtani sitaki hata kusikia habari hizo, kwa sababu wale wana njaa. Sisi Simba tuna njaa. Njaa zao ndio ziliwafanya wafanye vile. Simba haina njaa hata kidogo. Ndio maana tumeweka viingilio vya rahisi kabisa ambavyo kila mtu atavimudu. Unadhani kwa viingilio hivyo mnakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa? Sasa ukiuliza wewe, tusubiriane tarehe 6 ndio utakapojua Simba wanafanya nini ndani ya Full House. Yeah. Tumeona booster ambalo mlitengeneza kuelekea msimu ujao. Nini kinakwenda kumtokea Power Dynamo katika siku ya tamasha la Simba Day? Tusizungumze sana. Mpira uchezi chumbani wala jikoni. Tukutane Lupaso ndio atakapojua Simba wanafanya nini. Mwakitalima, wanasema Simba ni msimu mwingine mnaenda kuelekea sasa. Naona kikosi ambacho mmesajili kwa msimu unaofuata. Unafikiri tutegemee mambo mazito? Nimesema acha inyeshe tuone panapovuja. Tusubiri msimu ndio atakapojua mwenye kukandwa atakandwa. Simba katika miaka yote Simba mwaka huu ndio wamesajili. Tumesajili. Nasema tena, Simba imesajili kikosi cha kucheza Premier League, NBC, tumesajili kwa ajili ya Super Cup, tumesajili kwa ajili ya klabu bingwa na mashindano yoyote. Kikombe cha kwanza tunaanza kuchukua ngao, wengine tutafuata kutokana na watahudumiwa kutokana na maradhi walionayo. Kimsikia mtu anazungumza kuhusiana na Jefferson kwamba ni golikipa ambaye takwimu zake si aziruhusu, kwa maana Simba kama vile ana ubora huu. Sawa. Wewe unazungumzaje? Niseme golikipa yule ligi aliyotoka ni sawa sana ligi kuu ya Tanzania bara kule alikokuwa anacheza. Kwa hiyo tusubiri watakapomuona anavodaka mpaka vivuli vyao, anadaka mpaka mawazo yao. Yaani ukitaka kupiga mpira tu anajua unataka kupiga kushoto, anachukua kivuli chako, anakiweka kifuani, ukipiga mpira kaukumbatia. Ukimsikia mtu anasema Luis Mixon amekaa misimu mitatu, mechi alizocheza si nyingi sana. Na je, Simba anaenda kudeliver kitu gani? Unaweza kumwambia nini? Luis Mixon amezaliwa na mpira kutoka tumboni kwa mama yake kama Kristus Chota Chama. Hahitaji kufundishwa. Kama hawajui Luis Mixon anafanya nini, basi tusubiriane mwanzo wa msimu mpaka tutakayekutana naye ndio atajua Rui anafanya nini uwanjani. Umesema kwamba mtani yeye amesajili wachezaji ambao wengine bado hawajatambulishwa na hao siku tayari shamalizika yenyewe sio yao. Unajua nakuambia. Wajua je, mnanichekesha waandishi. Mimi masuala ya utopolo, masuala ya jezi ya minyoka nyoka, hebu tuachane nayo. Tuzungumze na jezi bora nyekundu, nyeupe na blue. Hao wengine watajua wenyewe. Wamemaliza vishughuli vyao, watajua. Waache wanaume wafanye shughuli yao.